Unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby. Tutakuunga moja kwa moja. Kwa mujibu wa WHO, watu waliouawa Sudani katika kipindi cha miaka mitatu ni watu 40,000. Taarifa ambayo inapingwa na mashirika mengi yakiwemo mashirika ya Marekani. Wanasema kuwa namba hizo ni mara 10 zaidi. Kwa hiyo unaweza ukakadiria kuwa katika miaka mingapi hii inakadiriwa kuwa wa Sudani waliouawa ni zaidi ya 400,000 katika kipindi cha miaka mitatu, zaidi ya 400,000. Huu ulimwengu wote hautazami kuwa kuna nini kinatokea. ICC hawatazami. Kwa nini hakuna waranti ya kufungua mashtaka kwa Dagalo? Hakuna waranti ya kufungua mashtaka kwa Burhani? Hakuna chochote. Na ICC ipo au haipo? Au ICC kuna sehemu tu ndio inafanya kazi na sehemu zingine ambazo, kwa sababu gani? Kwa sababu pale ICC itapoanza uchunguzi wa kile ambacho kimetokea, itapoanza uchunguzi wa kile ambacho kinaendelea Sudani, ule mnyororo hautowanyanyua majenerali tu. Yani mfano wake ni kama kilichotokea wakati wa waziri mkuu wa Sudani Abdalla Hamdok akiwa waziri mkuu. Wakati akiwa waziri mkuu Abdalla Hamdok alisema, wakati yuko madarakani, akasema kuwa nitapokamata madaraka rasmi mimi kuwa na maamuzi yote, tutamkamata al-Bashir na tutamsalimisha kwenye mahakama ya ICC. Tutampeleka ICC al-Bashir. Kauli ya Hamdok inatajwa kuwa ni moja ya kauli iliyosababisha apinduliwe na majenerali, kwa sababu wakati wa skendo ya Janjaweed ambayo ilimtaja al-Bashir kuhusika na kutafutwa na mahakama ya ICC na waranti yake ikatolewa, ule mnyororo ambao ungempeleka al-Bashir usingemwacha salama Burhan wala usingemwacha salama Daglo, kuwa wao walikuwa wanafata kwenda ICC, kuwa katika ushahidi wote al-Bashir hakuwa anashtakiwa peke yake, alikuwa anaenda na mnyororo wote, kuwa tunakwenda wote. Ndio inatajwa moja ya sababu kubwa ambayo iliyofanya sababisha kuwa majenerali wakaona Abdalla Hamdok si mtu anayefaa kubaki pale, na ndio maana wakaihujumu serikali yake, wakaipindua. Sasa leo hii kama uchunguzi wa ICC utaanzishwa ndani ya Sudani, Imarati ataingia, Saudi Arabia ataingia, Misri ataingia. Hawa wote mnyororo wao unaenda kugonga wapi? Mnyororo wao kwa Marekani. Unaenda kugonga kwa Marekani. So ICC ipo kwa ajili ya nani? ICC ipo kwa ajili ya nani? Mwaka 2017-18 mwendesha mashtaka aliyestaafu Fatou Bensouda, yule mwanamama yule Fatou Bensouda yule ambaye ni Mgambia, alianzisha uchunguzi dhidi ya askari wa Marekani waliokuwa Iraq na Afghanistan wakati utawala wa kwanza wa Trump. Wakati ule Trump akaitia vikwazo ICC na akazuia ushahidi wowote, akazuia kutoa lolote, kuwa hatuwezi tukachunguzwa kupitia ICC. Nashangaa kuona Waafrika wanaona ufahari mahakama ya ICC. Sijui ufahari wa hii mahakama ni upi, kuwa inashughulika na kina nani? Nyinyi. Manake tunaona hiyo sisi ni kina Kony, kina Bagbo, kina Ruto, kina Uhuru, kina nani, ndio tumewashuhudia kama walivyosema viongozi wa magharibi wakati Karim Khan anaanzisha uchunguzi wa Netanyahu na mawaziri wake kina Yoav Gallant na kina Herzi Halevi na wengine. Wakati huo David Cameron, waziri aliyowahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza, alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza baada ya Rishi Sunak kuchukua nafasi. Rishi anamwambia David Cameron, anamwambia Karim Khan ambaye pia naye ni Muingereza, anamwambia kuwa achana na kuchunguza hawa. Mahakama ya ICC imewekwa kwa ajili ya viongozi wa Kiafrika na viongozi madikteta na majeuri kama kina Putin. Achana, sio viongozi wa magharibi. Halafu wa Afrika wanaona ufahari viongozi wao eti kufikishwa kwenye mahakama ya ICC. Mahakama gani sio kuwa na haki? Mahakama gani ambayo imewekwa kwa ajili yenu? Mahakama gani ambayo haiwezi kusimamia chochote? Mahakama gani ambayo unashirikiana nayo? Nimeshasema hii mahakama, kama wewe nchi yoyote itaonekana kuisaidia, inawekewa vikwazo na Marekani. Sasa ina faida gani hiyo mahakama kuwepo? Kuwa mtu akipelekwa ICC ni ufahari au ICC ni nini? Sidhani kama kuna watu wanafuatilia kuona mambo yanaendaje ulimwenguni. Kuwa
kuona ufahari wa kuihusisha ICC labda na mambo yetu Afrika, au ICC na nini. Kwa nini hiyo ICC haifanyi kazi kuhusisha na wao kwenye kashfa? Leo hii ukichukua marais watatu wa Marekani, Bush mdogo, Bill Clinton pamoja na Obama, wanatajwa kuwa hao marais watatu katika awamu zao zote wameua watu zaidi ya milioni 9. Zaidi ya milioni 9, na vita zaidi ya 90% zimepigwa Mashariki ya Kati. Kote waliko pavuruga, kuanzia Libya, Yemeni, sijui Iraki, Afghanistani, sijui Pakistani, sijui wapi, kote wameua zaidi ya watu milioni 9. Leo hii wanashindania tuzo za Nobel. Mtu anapewa kwa ufahari kuwa chukua tuzo ya Nobel. Obama alipewa. Na hawa watu ambao wanatajwa kuwa wamefanya mauaji makubwa zaidi duniani leo wanasifiwa. Viongozi hao wakiwakosoa viongozi wetu wa Afrika, sisi wa Afrika ndio tuna posti zile posti kweli kweli kwa matangazo, kwa ufahari, kuonyesha kuwa yes, umeona viongozi wetu hawajafikia ile robo walioyafanya wao, robo ya kile walichokifanya wao. Lakini sisi tunaona ufahari eti viongozi hao kuwanyoshea vidole viongozi wetu, hali ya kuwa hawana utukufu wowote. Na kitu kimoja ambacho kinanishangaza pia, na hili huwa ninalizungumza mara kadhaa, kuwa Waafrika au sisi Waswahili, mfano sisi Waswahili huwa tunapenda sana viongozi wa babe duniani. Mfano wa Putin tunampenda sana, tunamsifu kweli kweli, tunampenda na kumsifu kweli kweli. Yale Putin anayafanya kwenye nchi yake, au Ibrahim Traore, tunawapenda sana. Chukua yale anayafanya Putin kwenye nchi yake, kama Waafrika wakifanyiwa na viongozi wao kwenye nchi zao wanataka kupasuka. Lakini wanayasifu hayo hayo ya kina Putin. Jamani, aliyekuwa mpinzani wa Putin ni nani? Sio yule kijana? Amefia wapi? Si hajafia gerezani? Nani alimuua? Kijana mdogo kabisa, hajafika hata 50. Mdogo tu, mpinzani wake anagombea, kamata, weka huku, rudisha huku, weka huku, kafia gerezani. Kuna mtu anaizungumza hiyo story kama kusema Putin ni muuaji? Hakuna mtu anaizungumza. Lakini aliyekuwa mpinzani wake na kiongozi wa Wagner, Prigozhin, kafa vipi? Kwa sababu hapa leo hakuna taarifa ya kifo chake. Ndege ilikuwaje? Ilicrash, ilidondoka au ilifanya nini? Kuna mtu ananyoshia kidole. Kwa hiyo wale watawala wa nje ambao tunawasifu kwa mifano kwa watawala, mbona wanayafanya mambo mengine ambayo yangefanywa kwenye nchi zetu za Kiafrika kungekuwa kuna kelele sana? Lakini mbona wao wanasifiwa? Leo hii ukiingia kama nchi ya Burkina Faso ni marufuku kabisa vyama vya upinzani. Hakuna kitu kinaitwa upinzani wala kiongozi yoyote wa upinzani. Hakuna vyombo vya habari, RFI imefungwa, vyombo vya Kifaransa vimefungwa, Radio France imefungwa, sijui hakuna chombo cha magharibi kinahubiri ndani ya Burkina Faso. Tunamsifu Ibrahim Traore, bonge ya kiongozi ambaye tunamsifu. Na hivyo vinatokea kwenye nchi yake. Hakuna upinzani, hatutaki vyama vya upinzani. Lakini vikija kwenye nchi zetu za Kiafrika huku, sauti zinakuwa kubwa kulikweli. Hakuna kiongozi wa hivyo, anazuia sijui nini, kafanya nini. Alafu tukitoka pale tunaenda kuwasifu viongozi ambao kwenye nchi zao wameyafanya makubwa kuzidi hayo. Tunaelewa tunataka nini? Yaani sisi ni wanaharakati, sisi ni wana mageuzi, au ni wana mapinduzi wa aina gani? Yaani aje? Kwa sababu tutetee haki bila kuipindisha kote. Tuseme hili na hili, mwenye sifa yake apewe na mwenye kasoro yake apewe. Lakini tusiwe na sisi double standard, kuwa hili likoje na kujifanya kuwa eti wazungu wanaweza wakatupangia kila kitu. Nimewapa mfano udhibiti wa vyombo vya habari. Leo hii wangapi wamerudishwa? Watu wangapi wamehamishwa kutoka Marekani? Hadi waliokuwa na green card wamefukuzwa. Kwa sababu gani? Wamesimama kukosoa utawala. Rudisha huyo kwao. Fanya hivi, mfungie huyo, asiingie kwenye nchi fulani, asifanye nini. Leo hii eti viongozi wa namna hii ambao ni wakiimla kwenye nchi zao, sisi tunaona ni ufahari viongozi hawa eti kuwanyoshea vidole viongozi wetu, kuwa kiongozi fulani kwa nini unamnyoshea kidole. Sisi tunaona ni ufahari. Tunajenga nyumba moja, fito zetu tujenge kwa uhuru na uhakika na bila double standard. Tusimame kufahamu kuwa kuna vitu hatuwezi kuwaiga. Tusimame tujue kabisa kuwa kuna mambo ni ya kwetu ambayo hayataki kuingiliwa na mtu yoyote. Tusimame tuamue kuwa tunaweza tukatatua matatizo yetu bila kutishia kitu fulani. Na wala hakuna mtu anaweza katuamulia kuwa eti kuna kitu fulani. Kwambia hii huwa naizungumza mara nyingi sana. Maendeleo yako,
na kile ulichonacho. Fahamu kitu kimoja, kuwa binadamu tumekuwekea kiwango cha mafanikio. Yani kuna kiwango tumekuwekea cha mafanikio. Ukitaka kuvuka kwenda juu unakuwa ni tishio, tutakuchukia. Ndio binadamu alivyoumbwa. Mzazi ndio hutoa kitu cha ukweli. 99% ya wazazi ndio husema kweli kuhusu mafanikio ya watoto wao, kuwa mimi ni daktari, nilikuwa daktari wa hospitali ya wilaya, natamani mwanangu awe daktari bingwa kabisa wa hospitali kubwa. Linatoka moyoni. Wala mzazi hawezi kuonea wivu. Mzazi ndio kiumbe ambaye hutamani mwanae aje juu yake katika kila fani anayoifanya. Mimi nilikuwa hapa, natamani mwanangu aende mbele zaidi. Linatoka rohoni. Huyo ndio mzazi, sio mwingine. Kwa hiyo hata hao wa nje eti kujifanya wanatuhurumia sisi, wanapenda kitu chetu, no, sio kweli. Kuna sehemu wanatutega. Yani kuna sehemu wanachokitafuta, au kuna sehemu kuna maslahi yao, ndio maana wanatupigia kelele. Lakini in reality kuwa pale watapoona tunawavuka walipo wao, tunaenda kupata ambacho kitakuwa zaidi yao, watakanyaga nguo zetu tusiweze kwenda mbele, wataturudisha nyuma. Hilo liweke na lipigie mstari. Lazima tujue tunafanya nini, lazima tujue tunataka nini, lazima tujue tunaenda wapi. Hii dunia sio kweli yale unayoyaona. Yani kama ulimwengu wa AI ulipofikia, basi fahamu kabisa hadi maisha na yale mnayoelekezwa na yale mnayoambiwa mengi yamekaa kwenye AI, artificial intelligence. Hakuna, hii ni akili unde, ni akili bandia. Hakuna kitu ambacho tulazimishwe eti watuambie kuwa tunataka tufanye hivi, mfanye hivi, lazima mfikie kwenye kiwango hiki, mfanye hivi, na sisi tuchukue kila kitu vile wanavyokitaka wao. No, tutakuwa slave milele. Haiwezekani. Lazima mambo mengine tupangue na tufanye vile tunavyoona sisi kwa njia zetu bila kuumizana. Hapo tunaweza tukafika. Asanteni. Rahby Digital, haki na ukweli.